I have a problem with the way Desagu conducts these things. I'll come at 150. 150, wongo. Wacha kunifungia jicho, I'm born again. Desagu ni mfedhuli. Sasa, mine tango Desagu. Mie yu ndio mekua mimsu wa mafoma. Atawa siyo nitaka jack of all trades. Sa, kuna ube shite yangu. Jamaa na propose. Nani na propose wa? Huyu kirate mwenye ni wako. Azipa grant. Huyo si nilifuza jane kiyo. Ha? Sasa tumekuja kupanga rorasi ya Washington. Na Washington mwenyewe hayuko. Mimi nasema kati ya juni yangu na ushaanza kuona. Si nilikuwa nimechukua kabla uiombe sasa si ya juni nimepata juu. Transport logistics mimi niko. Lakini lazima ni Washington. Washington niko ni rorasi yangu. Na wewe unajua na kwa umenizoea sasa. Mimi zinaelewa ni hiyo dogo. Anaonyesha kama mimi ni mtoto. Am I a kid? Washington anajuana na vipusa, vipusa vile mrembere. Hivi msichana mzuri ameumbwa akaumbika. You guys mnaona vizuri huyu msichana ananitaka. We! Unaona? Sasa Desagu ametuita mkutano ya kupanga rorazio na yeye mwenyewe amejitishia chakula peke yake. Wewe mkapofu. Na yeye unachukua yenye mtu amechagua. Ilikuwa karibu na mimi. Hapa sasa. Wewe tu deal na mtu wa kaha. Eh. Bagain tukibakishia yetu. Tukikuja kuchukua watu yeye ni yeye anaeka wasichana wa kwanza. I don't know who ni jamaa yako na misplaced priorities. Wewe jipange na najua hapo nyuma. Sikai nyuma. Madi hodi roka na akinya mama. Austin kuna venye sauti yake hata wakiwa kule wakaona hapana tu mtoto wetu atupee mtu yule rafiki yake. Mimi ni mtu nimelelewa kwa kanisa. Kwaya ni mimi. Everything is me. Hata hapa naweza watolea vocal cords muweze kusikia. Hey. Ama watai kupeana bibi. Unajua zii tunaweza enda. Zero ulituona tumefika hapo. Kulikuwa na wamama wanaimba kweli. Desagu alikuwa amekula pesa ya nini? Pesa ya leso ya wamama. After party walisema tukuje Makuti. Mimi nikajua Makuti ni mahali kuna mchele, bilau, najua kuna mahamri. Kufika ndio nikaona wameandika Makuti alafu chini ni bar. I will not participate in anything that involves drinking. $49,000. Wow!